Bwana, siku hizi kitu kizuri kuhusiana na teknolojia ni tunapata uwanja mpana sana wa kujifunza. Najua upo hapa kwa ajili ya kujifunza udereva. Yes! Right. Usitoke, tuko pamoja na kwenda kuwaonesha namna ya kuweza kuwasha gari kwa kutumia funguo ya teknolojia zaidi, yani remote, how to push and start. So usitoke hapo ulipo, twende ukajifunza. Let's go. What's up? Tumekwisha ingia kwenye gari na leo tulikuwa tunakwenda kupiga shule yetu ya namna ya kuwasha gari kwa kutumia technological keys and push to start. Nataka wote tuwe makini, tuenzetu tukajifunze sasa. Hapa nipo ndani ya gari. Na kwa kuwa nipo ndani ya gari, unaona this is the way. Hapa unaweza push, wamekuandikia engine start stop. Manake unaweza ukawasha gari na kulizima gari kwa kupitia hiyo sehemu. Lakini kitu cha kwanza, kabla sijawasha gari au kabla sijawaelekeza namna ya kutumia funguo za how to push to start, ningependa mjue faida zake. Unajua wazungu mpaka wametufikisha katika, kiukweli tumetoka mbali sana katika game ya magari. Ukifuatilia kwa watu ambao wameanza kuendesha magari muda mrefu kabisa, kwa zamani unakuta walikuwa wanatumia funguo za kawaida, normal keys, ambazo mtu unatumia normal keys, unawasha gari yako then unaondoka. Lakini kwa sasa hivi dunia kidogo imebadilika, mambo yamekuwa kisasa, mambo yamerahisishwa, mambo yamekuwa yani very simplified. Sasa nisikupotezee muda sana, nadhani nataka nikupe faida. Nitakupa faida mbili za kutumia funguo za aina hii, lakini ni katika kuongezea ufundi, kwa sababu najua wapo wanaojua na wapo ambao hawajui. Sasa wewe ambaye unajua ni wakati wa kuongeza ufundi, na ambaye hajui ndo wakati wa kujifunza sasa. Okay, ukiwa na funguo ya sample hii hapa, ukiwa na gari ambayo ina uwezo wa push to start, kwanza unakuwa na faida kuu mbili. Ya kwanza, una save time kwa sababu inakuwa very simplified. Alafu kitu cha pili, inakuwa katika usalama zaidi. Unajua kwa miaka ya nyuma gari zao na sasa hivi kidogo zina utofauti wa usalama, hasa dereva unapokuwa unaendesha gari. Nitakuelezeeni vizuri kwa nini nimesema hivyo. Okay, lakini pia faida ya tatu ya funguo za design hii, inakurahisishia wewe dereva kuokoa muda wa kutafuta funguo yako. Unajua unaweza ukawa upo kwenye gari afu funguo haipo kwenye gari, ipo nje, wewe unaitafuta kwenye gari, kwa sababu funguo ni kitu ambacho hakizungumzi. Hiki kinaweza kikaangukia chini ya siti, inaweza kikakaa huko chini ya siti, you see, lakini ukashindwa kuiona. Lakini kwa kupitia dashboard yangu inaweza ikandirect na kunieleza kwamba funguo ipo upande gani. Haraka tunaweza nikakuonyesha. Umeona pale dashboard yangu inaniambia kabisa funguo ipo kwenye gari. Unaona pale inawaka taa pale kwenye dashboard kwamba kama kigari fulani alafu kina funguo pale. Okay, manake funguo ipo ndani ya gari. Nataka niwaoneshe pia funguo isipokuwa ndani ya gari. Umeona hii funguo? Umeona pale inachoonyesha kwamba funguo iko ndani ya gari. Sasa naenda kuwaonesha kwamba hii funguo naenda kuiweka nje ya gari, afu narudi kwenye gari. Alafu utaniambia umeona nini. Umeona hii funguo naiweka hapo, na hii ndo gari yetu. Naingia ndani ya gari tena. Sawa bwana. Nafunga mlango wangu. Kwa haraka gari itanionyesha pale kwamba funguo haipo ndani ya gari. Umeona hiyo? Kwamba inakwambia baba, funguo haipo ndani ya gari, make sure unatafuta nje ya gari. Lakini ikiwa ndani ya gari inanionyesha pia funguo hile pale nimeiweka chini pale. Sawa Hii ni katika kuwaelekeza muelewe. Okay, narudi kwenye somo letu la leo. Ngoja nichukue funguo niwafundishe namna ya kuendesha gari la design hii. Okay, tunatoka. Unapotaka kuendesha gari la design hii ya how to push to start, utaratibu ni mdogo sana. Utaratibu ni mdogo sana. Naomba ufuate maelekezo yangu. Kwenye gari ya design hii, unaona hapa kuna brake place. Hii ni sehemu ya brake tu. Alafu hii ni foot brake. Hii ni foot brake. Unaitumia ukishapaki gari au unataka kuchomoka, unataka kuondoka, yani ndo unaitoa na kuiweka. Hii nyewe wenye magari mengine mnatumia kama hand brake.
Lakini hapa pembeni nina accelerator yangu, sehemu ya moto ambayo inanisaidia mimi kupata moto wa kuondoa gari. Sasa katika gari za design ya push to start, mabadiliko ni madogo sana. Kwanza, kitu cha kwanza unatakiwa ukanyage breki ili gari iweze kuwaka. Kanyaga breki, bonyeza sehemu ya push to start, mambo yanakuwa murua. Twende tuone je. Okay, gari yangu ndio hii kama mnavyoona. Gari ipo kama mnavyoiona, na kanyaga breki pale. Tap. Sawa, na kuja hapa inanionyesha kijani kabisa, na inanionyesha kabisa blaza, unaweza ukaanza safari yako sasa. Na mimi hapo nabonyeza tu. Okay. Umeona, lakini nazima tena. Hapo gari nimeizima. Umeona Haya, naiwasha tena. Tap. Hii hapa. Umeona Umeona ndugu zanguni? Haya, poa. Nafuta zangu side mirror. Ngoja nizime. Nimefungua zangu side mirror zangu. Funguo yangu naiweka popote pale, hata hapa naiweka. Udereva wangu. Jamani, nadhani tunaenda kwa pamoja. Kama hujaelewa, subiri utaelewa tu, ndio kwanza pindi linaanza. Naanza hapo gari. Kama mnavyoona gari ipo on. Hapa sasa nakuja kwenye gia manyo yetu. Naitoa kwenye parking. Na hakikisha gari unavyoliwasha linakuwa katika parking, sawa ze? Yaani make sure gari inakuwa katika parking. Okay, natoka katika parking manyo nakuja kwenye D kama naenda mbele, lakini hapa mimi nataka nipige reverse. Naweka reverse, naangalia usalama wangu kwenye side mirror. Hiyo hapo gari inarudi kama unavyoweza ona. Na hapo mimi natoa gari, nataka niwaoneshe gari inavyotumika katika hii how to push and start. Haya, nimeweka zangu D hiyo hapo, msishangae maana nimeweka bila kuwaonesha. Nimeweka D, yani hii ni sehemu ya manyo gear. Ukiweka parking, hiyo imepaki, hapo ni reverse, hapo ni neutral, hapo ni D. Kwa hiyo nimeweka D, na pale kama unavyoweza ona inanionyesha N R P. Kwa naweka D na chomoka zangu. Hiyo mnavyoiona, hiyo ni gari ya push to start. Okay, ngoja nirudi zangu reverse. Mnaona hapo. Yaani unaamua tu, R ni reverse, hiyo hapo. Nimerudi mpaka mwisho. Haya, nataka kwenda mbele sasa. Napiga zangu D, drive, hiyo hapo. Nawasha zangu side mirror, indicator nawasha zangu indicator. Kama ni ya kulia naenda kulia, kama ni ya kushoto naenda kushoto, ila mimi naenda zangu kulia. Kwa heri. Hapo natoa gari na timka zangu kama unavyoweza ona. Sidhani kama kuna kitu kigumu sana katika udereva hapo nilivyoelezea. Ni kwamba tu ukitaka kuwasha gari ya namna ya push to start, cha kwanza unakanyaga breki, cha pili unabonyeza. Cha kwanza unakanyaga breki pale chini, cha pili unawasha hapo kwenye batani yake ya push to start, then unaweka D kama unaenda mbele, unaweka reverse kama unarudi nyuma, unakuwa upo katika manyo nzuri. Na hapo zanguni, kitu chochote ambacho kina uzuri hakikosi ubaya wake. Unajua hizi funguo za namna how to push to start, naomba niwaache na swali. Hivi inakuaje kama ukiwa unaendesha gari alafu kwa bahati mbaya ukagusa ile button ya push to start, kwamba yani umebonyeza button ya kuzima gari, kwa sababu pale si unakuwa umeiwasha unaendesha. Vipi kwa bahati mbaya ukabonyeza ile button tena ukiwa upo kwenye motion? Hilo swali nawaachia, then mtanipa majibu nyinyi wenyewe watazamaji. Msisahau kufunga mikanda kwa sababu ndo safety gears za udereva. Mimi mwenyewe nimefanya makosa, naendesha gari bila mkanda. Okay, here we go. Kama unavyoweza ona hapo sasa tuko sawa na tunaweza tukaendesha popote, umbali wowote kwa kutumia gari yetu. Woyo, jamani, teknolojia imekuja, you can enjoy the technology. Tumetoka mbali sana kwenye mafunguo manini. Mambo ni mengi. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni mepesi. Msisahau ku-like, kushare na kusubscribe katika channel yetu ya Kijiweni Kwetu. Now we go.
Haya, sasa narudi kwenye kupaki gari yetu kama kawaida. Hapo naenda kupaki, parking yangu ni ile pale. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo naenda kupaki gari. As you can see, udereva sio mgumu sana jamani. Nimefika, naweka parking. Naona hiyo. Nakuja hapa, hii ndio push to start yangu. Lazima tu hapa. Gari ile pale imezima. Yeah.